Wewe. Sasa unafikiri unaenda wapi? Yaani unaona soja amesimama hapa, unakuja tu kama umepita, si ndio? Ama unaona kama hii ni Kisingiti, ama unaona kama mimi ni nini? Yaani hata uwezi hata heshima ya kuingia kwa ofisi ya wenyewe iko wapi ndugu yangu? Si usinisalimie, mnakuwa na madharau sana. Sasa juu mnaona wakubwa, hamuoni kama mimi ni mkubwa? Ama ujuage mtu ni mkubwa kivyake? Mimi ni mkubwa, mimi ni head of security. Nitacheza. Lakini tumeheshimiana kazini. Yes, shida yenu ni gani? Tumekuja mkutano hapa. Kuona mkubwa. Yes. Umebeba kitambulisho? Kitambulisho. Leta kitambulisho. Upo uwezi ingia bila kitambulisho? Leta kitambulisho. Oh. Kwenyu ni Nyandarua. Kuna shida? Hakuna shida. Na hakikisha unajua lazima tunaangalia vizuri. Yako? Yangu nimesahau. Amwe uwezi ingia wewe basi. Kama umesahau kitambulisho. Gari. Endea. Gari iko hapa. Kumbali kidogo. Sasa mimi ninakujia wapi kwa gari yako? Acha kuwa hivyo hata wewe. Lakini kuna mkutano tunaenda meeting. Acha tuingie. Si yangu itasimamia yake. Fanya hivi ndugu yangu. Uwezi ingia. Haiwezi ingia bila. Hiyo ni sheria nimepewa hapa. Sasa yeye kwanza yeye ni yeye anapeleka. Juni yeye amebeba kila kitu. Sasa fanya hivi. Ndio nafaa kupewa report. Ndio. Na mimi sikata hiyo yote. Na sina shida na mwenye anapewa report. Na sina shida. Fanya hivi. Wewe chukua umenipa kitambulisho chako. Wewe ingia. Enda uchukue hiyo kitu anaenda kufanya. Mtapatana naye hapa nje. Huwezi ingia hapa bila kitambulisho chako. Huwezi pigia simu mkubwa. Na sasa simu upigie sasa. Mimi nakuja wapi kupigia mkubwa simu? Simu upigie. Mbona unakuja wewe? Acha kuwa hivyo. Ah, mama. Acha kuwa. Usahau. Acha usahau. Usahau, eh? Usahau ni tabia mbaya sana. Hata ufai kusema unasahau. Unaambia hata watu umesahau. Unasahau jikukula. Ulisahau kuvaa nguo. Ah, hizo ja hata wewe mkali sana. Wewe kijana. Ingia ndani. Wewe hata ukae hapo. Ona, kaa, enda ukae na huko. Huko. Toka hapa. Sitaki kuona mtu hapa. Uwezi kuja hapa. Kwani hapa ni kwako unakuja bila kitambulisho? Hai. Bwana, heshimu kasi yangu bwana. Habari kubwa. Sawa. Wewe ndio Johnston Mwachama? Ni mimi. Ingia ndani. Na ubebake kitambulisho.